Tusker FC imehifadhi nafasi yao ya kwanza kwenye ligi kuu ya taifa ya FKF PL baada ya kutoka sare tasa na timu ya Gor Mahia katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Naam, Tusker ilimiliki kipindi cha kwanza ambapo walikosa nafasi nyingi, huku timu zote zikikosa kufungana kufikia wakati wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Kogalo liamka na kushambulia Tusker kwa kipindi kirefu licha juhudi zao, mashambulizi ya kuzaa matunda. Naam, Tusker iko mbele ya Gor Mahia na alama moja pekee zikisalia mechi tatu msimu huu kumalizika. Tusker itasafiri kwenda Moroni kuchuana wazito wikendi ijayo, huku Gor Mahia ikialika Ulinzi Stars.